Baada ya miezi tisa ya kandanda iliyokuwa na ushindani wa aina yake, kilele cha matunda ya ufanisi ya msimu wa mwaka 2023-2024 kilishuhudiwa jana usiku katika hafla maalum ya tuzo za FKF iliyoandaliwa katika hoteli ya Safari Park hapa Nairobi. Kiungo wa Gor Mahia Austin Odhiambo alituzwa mchezaji bora katika ligi kuu ya soka ya wanaume baada ya kuisaidia Kogalo kutoa ubingwa wa ligi kwa mara 21 katika historia. Most valuable player, Austin Odhiambo. Austin Odhiambo. Odhiambo alifunga mabao 12 na kuzalisha mabao 13 msimu uliopita. Aliwapiku mchezaji mwenza Ronnie Onyango na mshambuliaji wa Karobangi Sharks John Mark Makwata kutoa tuzo hiyo. Privileged to be the most valuable player in the league. I'm so happy. I thank everyone for voting for me. And I'll keep pushing for more. It has been a difficult season individually and as a team too. The league this season has been so tough. The oppositions this season too have been so tough. So to me it has been the toughest season on my side. And luckily too, it has been the best season on my side. Upande wa wanawake, Lydia Ozil Akoth alituzwa mchezaji bora baada ya kuanguzwa muhimu katika ufanisi wa Kenya Police Bullets, ambapo walishinda ligi kuu ya kandanda kina dada nchini kwa mara ya kwanza katika historia yao fupi. The season has been tough, but we worked hard as a team to achieve a great goal of becoming the champions of WPL unbeaten. And as a player, ilikuwa aim yangu to be an MVP. We are motivated, especially having been champions in the league, and we are working hard to and preparation is on for upcoming Sekafa Zonal Championship. Timu hizo mbili, Gor Mahia na Kenya Police Bullets, vilevile zilikabidhiwa tuzo za makocha bora. Mkufunzi wa Island Kaskazini ambaye aliondoka Kogalo hivi majuzi, Jonathan McKinstry, alituzwa kocha bora wa FKFPL. Naye Beldin Odemba ambaye aliisaidia Bullets kumaliza msimu bila kupoteza mechi hata moja, akipewa tuzo ya kocha bora wa WPL. Maanisha roll your sleeves and work more. Sababu hii ni msimu imeisha na sasa ni it's a challenge again to make sure that you remain on the top and work more. So ni challenge kubwa kwangu kama kocha ama kwetu kama timu ya Kenya Police Bullets, na ni challenge kubwa pia kwa Ozil kwa sababu saizi yako na competition. Ni vizuri kumekuwa na gala is an eye opener to most players, and watu wengi wanaona compete to see that there's something they're competing for and they are being appreciated. So itakuwa rahisi in the coming season. Every other player will want to come and stand here and speak just like Ozil has done, and every other coach will want this. Mshambuliaji wa Harambee Stars Benson Omala aliponyoka na kiatu cha dhahabu baada ya kuifungia Gor Mahia mabao 19, huku tumaini wa yule wa Viga Queens akibeba kiatu cha dhahabu upande wa kinadada baada ya kucheka na wavu mara 16 msimu uliopita. Glavu ya dhahabu ya kinadada ilinyakuliwa na walinda lango wawili. Judith Osimbo wa Ulinzi Stars na kipa wa Viga Queens Sofia Kinyi walidhibiti ngome ipasavyo mara 10 kila mmoja. Naye kipa wa Gor Mahia Kevin Omondi, ambaye hakufungwa bao lolote katika mechi 21, akishinda glavu ya dhahabu upande wa wanaume. Baada ya kuiongoza Junior Starlets kufuzu kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 na kuwa timu ya kwanza ya kandanda nchini kufikia ufanisi huo, Mildred Cheche alipokea tuzo maalum ya rais wa FKF. I think it's a big thing for us, not just for me, because the award goes out to not only me but also for the entire team, the girls and also the technical bench. It's a huge award for us, getting the president's award. It could have been given to anybody else, but we are thankful that it was given to Starlets. Tusker FC na Vihiga Queens walituzwa timu bora katika utumizi wa mitandao ya kijamii, huku Shabana na Queens wakitambulika kama timu zilizokuwa na nidhamu bora. This is the first gala that encompasses women and men together, showing the spirit of growing the game wholesomely. You award the women, you award the men, and you bring in all aspects of the game so that you grow it in every aspect. So ni thinking tofauti, ni thinking ya kumake sure kila mtu katika football akona chance. Josephine Wanjiku na Dickens Memisa walituzwa waamuzi bora upande wa wanawake na wanaume mtawalia. Abula Ahmed, K24 Michezo.